Hello, ni Ijumaa nyingine tena na kukaribisha Phil's Kitchen katika cooking out yetu ya Friday. Leo tunaenda kuandaa pishi zuri kabisa la kuku, lakini kuku huyu tunaenda kumpika kwa style tofauti. Tunaenda kutengeneza chicken korma. Chicken korma ni pishi moja zuri sana ambalo litahusisha kuku pamoja na korosho as the main dish yenyewe. Inaoleta hiyo jina la chicken korma. Mbele yangu nina ingredients ambazo zinaenda kutumika kutengeneza chakula hiki kizuri sana. Basi kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki hapa Phil's Kitchen. Okay, basi hapa tuna ingredients za kutengeneza hii sauce nzuri ya kuku ya korma. Na cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na boneless chicken. Huyu ni kuku ambaye ameondolewa mifupa na ngozi, tunatumia ile minofu yake peke yake. Tuna korosho ambazo tumezichemsha, hizi korosho zimechemshwa. Tuna vitunguu ambavyo tumevikaanga, vimekuwa golden brown, usiviunguze vikawa vyeusi vitaleta uchungu, viwe golden brown. Kwenye spices hapa tuna chicken masala. Hii hapa ni cumin, kwa Kiswahili wanaita binzari nyembamba. Tuna pilipili kama unapenda pilipili. Tuna kitunguu swaumu kilichosagwa, yani garlic paste. Hapa tuna curd au unaweza kutumia cooking cream, ile cream ya kupikia. Hapa tuna chumvi, tuna vinegar, tuna soya sauce kidogo, tunamalizia na mafuta ya kupikia. Hizi ndio key ingredients kwa ajili ya kutengeneza chakula hiki kitamu cha chicken korma. Sasa hivi ninaenda kuweka boneless chicken. Naweka boneless chicken wangu. Ninachokitengeneza hapa, natengeneza stock au mchuzi kwa ajili ya kupika hiyo korma sauce. Hiyo ni kitunguu swaumu nimeweka. Natia vinegar, naweka soya sauce, naweka na maji kiasi kwa ajili ya kutengeneza stock, kisha tunafunikia ichemke. Kwenye blender yangu nimeweka vitu vifuatavyo. Nimeweka korosho, nimeweka vile vitunguu ambavyo vimevikaanga, vimekuwa golden brown, pamoja na curd au cream ya kupikia, cooking cream. Naenda kuvisaga kwa pamoja. Stock yangu ya kuku iko tayari kama mnavyoiona. Basi naenda kuzima jiko langu, naiweka pembeni, naendelea kwa hatua inayofuata ya kuunga sasa mboga yetu ya chicken korma. Okay? Frying pan yangu imeshapata moto, naenda kuweka mafuta kiasi. Sababu mafuta tayari yameshapata moto, moja kwa moja bila kupoteza muda naenda kuweka kitunguu swaumu. Medium heat ndio unaotakiwa sasa, usiweke moto mwingi. Naenda kuchota chicken masala, naenda kuweka cumin kidogo, nakaanga. Ikisha moto uwe mdogo, basi tayari imesha jikaanga kiasi fulani. Tunaenda kuweka ile stock yetu, stock tu peke kama unavyoona. Hii ndio hiyo mchanganyiko wetu wa kitunguu pamoja na korosho na ile curd au thick cream ya kupikia. Naenda kuweka kiasi kwanza kwenye sauce yetu. Inatakiwa uendelee kukoroga kidogo kidogo mpaka yeyuke, jichanganye pamoja, na ndio iache itokote. Naenda kukisia chumvi kiasi. Then kama unapenda pilipili, sasa ndio wakati wa kuweka pilipili. Naenda kuweka sasa zile kuku zetu ambazo ni boneless, tulizozichemsha wakati tunatengeneza stock. Tunaiacha mboga yetu ichemke kwa medium heat. Okay, mboga yetu kama unavyoona tayari ni nzito kweli nzuri. Sasa tunaenda kuipakua, tukutane mezani na mgeni wangu wa leo. Baada ya kutumia zile dakika zangu kadhaa kuandaa lile pishi maridhawa la chicken korma, sasa tunaenda kwenye kipengele cha moment of truth. Pishi letu unaweza ukalia wali, unaweza ukalia ndizi zilizokaangwa, ni sauce, hata chapati. Lakini leo tunaenda kulia wali. Na anaenda kutuonjea chakula chetu ni dada yangu Immaculate kutoka Perfect Glow TZ. Hili ni duka au ni store ambayo wanajihusisha na kuuza vipodozi. Vivyo hivyo wana studio ya kufanya makeup kwa ajili ya watu wanaokuwa na uhitaji wa kufanya makeup. Immaculate, karibu sana Phil's Kitchen.
Kwa kweli chakula kina ladha nzuri sana sana sana. Nimependa taste ya korosho kwenye chakula hiki, kwenye sauce. Kuku yenyewe ni laini sana, inavutia, yani unaisikia kabisa nimekula kuku. Nimependa sana kwa kweli. Phil's Kitchen is the best.